Kichana? Yes. Na hii gari ijai? Hata mimi ni mteja, siwezi jua. Kunifungulia dirisha kidogo. Hewa. Najua na hii miaka yangu hewa ina kuwa jaji. Funga kidogo, hiyo umeenda sana. Ama fungua tu. Mzee lakini nini na kusumbua? Unataka fungue ni funge ni nini unataka? Fungue. Ama pasi funga. Funga just. Funga. Nitishie hiyo mahindi. Suitishe si ushuke uende ununue mahindi alafu ingie. Huyu anapita. Patie mzee hiyo mahindi choma. Ngapi mahindi? 10 mahindi. Shika. Sawa sawa. Nilipia nitakupatilia mbele. Na kulipia aje sikujui. Sijilipie mambo yako. Eh? Sijilipie nini yako? Ndio nilipia sione tunataka kumgonga. Si wewe unataka kumgonga sasa mimi naingiliaje na mahindi yako? Kichana, chukua mbao kwa tere nitampatilia mbele. Na hata kuna mandizi zinauzwa hapa. Bwe date ndizi patie mzee. Ngapi ndizi? Mbao. Sawa sawa. Shika. Naona unakasirika chukua moja. Sitaki ndizi zako. Ni nini unashinda umenisumbua hapa? Sangu ni za huyo kichana. I don't care. Basi nishikie nimalize hii ndio unipatie. Na kushikia lakini mzee unajiheshimu kweli? Kwani mimi ni bibi yako? Wewe ni chinga gani unakula ndizi? Wewe ni mkisii? Ya? Yeah. Wewe ni mkisii unakula ndizi na mahindi? Acha ukapira. Heshimu bwana. Anifungia dirisha. Sifungi? Yeah? Nafungia nini? Nukaenda kanunue gari yako ufungue na kufunga vile unataka. Ninunue gari kwa nini? Wazee kama wao wasumbuani na watu kwa matatu. Wazee unaita nani mzee? Na kuita mzee. Wazee wengine huko wanaendesha magari lika zako. Ulikuwa wapi? Mimi naambia nini? Nani nitakwambia? Enda tafutana na vijana wenzako ndio wako na magari. Wacha wazee sisi tukae hapa. Wewe mbona una gari? Mzee mimi enda toka. Shuka enda kwa kaya. Fika Kiambu Road. Fetch motors. Watakupatia na kitu. Size yako, size ya noma. Nani alilingana na budget yako? Nani alikwambia nataka gari? Kwani unataka nini? Kama hutaki mobility ku move from point A to point B, basic need is a car. Acha nikwambie mimi. Chukua gari. Mimi si mjinga. Mimi ni mtu wa kuchenga. Mimi si mtu wa kununua gari nikiwa mtu mdogo. Wewe katafute ni. Haya enda panda sitting room yako. Uingie nayo tao ndani. Ah wewe acha za ovyo. Geresha vile unataka. Upate kwa gari yako. Nitakulani. Kichana nitakutolea rungi. Kitu utaona your future will be tough. Si utoe. My future will be tough. Mimi maana asinishiki. Uniambia nini hapa? Acha nikutokee hapa. Toka enda kanunue gari. Kilo nalitisha mimi. Kichana enda fetch moto sununue gari. Itachukua. Na unipatie lift. Siwezi kupatia lift. Kama kuna mtu siwezi pea ni wewe. Itaitoa pums. Si utoe. Tuone utaenda ache tau. Fetch wako Instagram na Facebook. Fetch motos. Nitaenda huko na nitachukua gari na utaiona. Itatoa rongi ni kurani. Utoe kama wewe ni mwanaume. Nashuka naenda wapi bwa. Jeshimu bwa. Tuna mahindi. Sitaki. Nisaidie na hiyo namba ya Fetch Motors. Ingia Facebook wako huko, Fetch Motors. Instagram wako huko, Fetch Motors. Tank me later.